ana mbio ndefu kama wanaume. Maona mambo eh? Yani kuchanganya makanyagio. Alidondoka bahati mbaya. Na katika kudondoka kwake bahati mbaya, alijikuta bashi ai njemba imemfikia. Naam. Baada ya bwana kumfikia, alikuwa ametobolewa na kijiti kimezama tumboni. Piga buti moja nzito kwanza kwa kudikimbiza. Na sio tu kudikimbiza, hapo palitoa radio call, akampigia bosi wake, mbana nimempata mtoto wa kike. Lakini haikwamba amekusha haribika. Andres, haikwamba hata kama ataishi hawezi kuuzwa, akimtema na mate. Tamshini alikuwa analia chini, binti anaitwa Tamshini. Andres akamwambia basi unatakiwa umreplace mtoto wa kike na binti mwingine. Cha akamwacha pale akijua kwamba ubinti basi ndo amekusha kufa, hawezi kupona, na hata kama akipona hai basi kwenye biashara ya kwao haiwezi ikawezekana, maana hao watu wao wanafanya biashara ya kuuza watoto wa kike. Basi alichokifanya yule bwana, alirudi kwenye gari na kuchukua ramani ili aanze kusoma, kwa sababu alikwisha potea kwa kutimuana na huyu mtoto wa kike kwenye haya hai maeneo. Alichomoa kale kakijiti yule binti. Kiukweli ana roho ngumu mtoto wa kike. Kachomoa kale kakijiti huku akio analia kilio, ndio. Basi baada ya kuchomoa kile kijiti, aliinuka akaokota wanaitaga jabali au wanaita jiwe. Basi akaanza kumnyatia ule bwana, anampigia boss wake ambaye anaitwa Andres, akimwambia kwamba anatakiwa umreplace huyu binti. Yeye anatafuta binti mwingine ambaye atakwenda kuchukua nafasi yake kwa gharama yoyote. Una dakika 90 tu, labda kwamba utapata binti mwingine. Haiko mnamtaka binti mwenye nywele za rangi ya dhahabu. Wewe alikutana nayo. Ingine. Asae. Bibie, hakumpa nafasi. Ujamaa hata kufikiria. Ni vitu. Jabali. Ukisikia jabali. Tisu. Asae. Rodrigo alikuwa analia kilio. Lakini mtoto wa kike akaona bado haijatosha. Kwa manyanyaso hayo, akaenda akachukua sururu. Basi. Ni kugeuze mtaro. Kwani nini? Ni machungu kiasi gani alikuwa nao binti. Akavuta sururu. Akashusha.